Na ukiangalia katika uchumi zote za ulimwengu, uchumi wa Kenya ulikuwa number 29 fastest growing economy in the world. Kwa ile kazi ambayo rais wetu anafanya. Ukiangalia katika maneno mengi, tumeweza kutimiza. Na ndio maana kwa sababu sitaki kuripiti yote. Mimi nauliza kwa heshima sana. Rais wetu ametuonyesha ya kwamba nchi yetu ni yetu sisi wote. Eneo zote, profession zote. Madaktari wetu ni madada zetu, ni kaka zetu. Mimi nikisimama hapa, ni vizuri niseme kama serikali ya rais wetu His Excellency William Ruto. We respect our doctors and we respect all the professions in the health sector. In fact, without a doctor and without professionals in the health sector, our hospitals are just mere buildings. They are the people who make our hospitals, hospitals. Tunawapea heshima ya juu zaidi. Lakini ni vizuri niseme kama chairman wa budget. Saa zingine nakaa na president wetu na namhurumia. Namhurumia kwa nini? Hapa kuna madaktari wetu ambao tunawapenda. Ambao wanaitisha haki yao na ni vizuri. Lakini mkumbuke ya kwamba pesa ya nchi ni ile ile. Na mnajua hivi karibuni tuliweza kuajiri walimu wengi sana. Tuliweza saa hizi tumeajiri walimu 56,000. Na tumeweka pesa katika hii budget tunatengeneza ambayo wale walimu wameajiriwa kama interns, wale wa kwanza 26,000. Tumeweka pesa katika budget ambayo tunasoma June ya kuwapea kazi permanent and pensionable. Tumepea pia TSC pesa ingine ya kuajiri walimu wengine wapya 20,000. Katika maneno ya afya, tumeweka fedha katika serikali kuu na pia katika county governments. What am I trying to say na hiyo maneno yote? Katika hiyo tu fedha ya nchi, ndio rais anatoa fedha ya kutupea fertilizer ambayo imesaidia sana katika kustabilize maneno ya chakula. Katika hiyo fedha ndio tunatoa fedha ya kukamilisha zile miradi zote za barabara zimekwama. Katika tu ile fedha ndio tunatoa fedha ya kujenga housing project ya kuajiri vijana wa Kenya. Mimi nauliza kwa heshima sana. Nyinyi madada zetu na kaka zetu, our doctors, our health professionals, sisi tunatambua kazi yenu. Lakini nauliza kwa heshima sana. Nauliza kwa heshima sana kama chairman wa budget ambayo naona katika